jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulifanikiwa kumkamata kijana aitwaye Elias Anania Mbise. Kijana huyu ana umri wa miaka 20 na ni mwanafunzi wa chuo cha mipango na maendeleo vijijini kanda ya Ziwa, na ni mkazi wa kijiji cha Wita kata ya Kisesa wilaya Magu. Chuo hicho anachosoma kijana huyu kiko Kisesa wilayani Magu. Kijana huyu tumemkamata na tunamhoji kwa tuhuma za uchochezi, ambapo amekutwa akiwa anasambaza taarifa kupitia kundi sogozi, yani WhatsApp. Taarifa hizo ni za uchochezi, ambazo taarifa hizo zilikuwa zikiwashawishi watu mbalimbali katika kundi lake wajiunge pamoja, wanunue petroli waweze kuwashambulia askari wa jeshi la polisi, lakini pia washambulia na watumishi wengine wa umma na kuharibu mali za umma. Baada ya taarifa hizo kuwa zinasambaa jeshi la polisi, ambapo kazi yetu nyingine pia ni kufanya doria kwenye mitandao na kuwabaini watu wanaofanya uhalifu katika mitandao hiyo, tuliweza kuzinasa hizo jumbe alizokuwa akizisambaza sehemu mbalimbali, na hivyo kufungua jalada la uchunguzi na kuanza kumfuatilia. Baada ya kumfuatilia, tuliweza kufanikiwa kumkamata, na sasa hivi anaenda kuhojiwa kwa kina, na upelelezi dhidi yake utakapokuwa umekamilika, kijana huyu pia atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zake. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulifanikiwa kumpata mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja aitwaye Precious Matthew. Huyu ni mkazi wa Kisesa, ambaye awali aliripotiwa kuibiwa, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu, eneo la Kisesa katika wilaya Magu katika mkoa wa Mwanza. Na mtoto tulifanikiwa kumtia mbaroni mtuhumiwa aliyefanya tukio hilo la wizi wa mtoto, ambaye anaitwa George Gresham Mlano. Huyu ana umri wa miaka 21 na ni kazi yake ni mvuvi, mkazi wa kijiji cha Kamasi wilayani Ukerewe. Na ameshikiliwa kwa kosa hilo la wizi wa mtoto. Na wakati tunamkamata, tulimkuta akiwa na huyo mtoto, alikuwa akiishi naye kama mwanae, na alipojiwa alidai kwamba yeye aliamua kumuiba mtoto kwa sababu alimpenda, na aliamua kwenda kuishi naye huko eneo la Kamasi katika kisiwa cha Ukerewe. Baada ya kumpata mtoto huyo, amefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu wa kitabibu huyo mtoto Precious Matthew, na hali yake kwa ujumla imeonekana kuwa ni nzuri kutokana na vipimo ambavyo vimethibitishwa na madaktari, na alikuwa hajapata changamoto yote ya kiafya, achilia mbali kwamba alikuwa ametenganishwa na wazazi wake. Mamake mtoto huyo anaitwa Irene Festo, ana umri wa miaka 22, naye ni mkazi wa Mabatini wilaya Magu, wilaya Nyamagana samani, wilaya Nyamagana. Na mtoto huyo tayari ameshakabidhiwa kwa mamake mzazi, kwa hiyo maisha katika familia yanaendelea kama kawaida. Sasa huyu mtuhumiwa anaojiwa, anaenda kuojiwa, na utakapokuwa tumekamilisha taratibu zote za kiuchunguzi, atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zake za wizi wa mtoto. Askari wa jeshi la polisi walifanikiwa kumtia mbaroni mtu ambaye anaitwa Jackson Malegesi Magoti. Huyu ana umri wa miaka 34. Ni mkazi wa mtaa wa Michese Tanesco huko Dodoma. Bwana huyu tumemkamata kwa sababu alikuwa akitafutwa kwa muda baada ya kufanya tukio la mauaji ya binti mmoja ambaye anaitwa Sainet Kasanga Kakururu. Huyo ana umri wa miaka 20. Binti huyo alikuwa akifanya kazi za ndani nyumbani kwa mama aitwaye Jacqueline Ngoi. Huyu Jacqueline Ngoi ni mkazi wa mtaa wa Ipuli kata ya Mahina wilaya ya Nyamagana. Na mama huyu kazi zake ni mtumishi katika benki mojawapo hapa jijini Mwanza.
tukio hilo mauaji lilitokea siku ya tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 11 na nusu nyumbani kwa Jacqueline Ngoi, ambapo huyu marehemu Sinet Kasanga Kakururu aliuawa kwa kukabwa shingo na huyo mtuhumiwa ambaye anaitwa Jackson Maregesi. Mtuhumiwa huyo alifanya hivyo ili aweze kutimiza azma yake ya kuiba mali zilizokuwa ndani ya nyumba hiyo ya Jacqueline Ngoi. Awali mtuhumiwa huyo alikuwa akifanya kazi za ndani, kazi za kusafisha bustani katika nyumba hiyo. Ina maana kwamba huyo mtuhumiwa pia aliwahi kuajiriwa katika nyumba kama msimamizi wa bustani. Kwa alikuwa amezoea hayo mazingira, na baadaye baada ya tukio hilo la mauaji na kufanikiwa kuchukua baadhi ya vitu mundani, aliondoka na kutoweka hadi alipokuja kukamatwa na askari wetu kule mkoani Dodoma. Huyu mtuhumiwa Jackson Maregesi Magoti, baada ya kumkamata, tumeweza pia kupata vielelezo mbalimbali alivyopora baada ya kutekeleza tukio hilo la mauaji. Vitu hivyo ni pamoja na simu ya marehemu huyo binti nilimtaja kwamba alikabwa kauawa, lakini pia tuliweza kupata viatu alivyoviiba kwenye nyumba na baadhi ya nguo za marehemu Sinet Kasanga Kakururu. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa kwa kina, na upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani kujibu kosa hilo la mauaji. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kufuatia matukio haya ambayo nimeyatolea taarifa, tunatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza, kwanza kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa za uhalifu na wahalifu mara moja wanapoona sehemu yoyote ile matendo hayo yanajitokeza.